Bingwa hupatikana kwa njia nyingi. Kwa kuwa jasiri na shupavu. Bingwa huaminika na huheshimika. Hujali muda, huwa mvumilivu na mwenye ujuzi. Bingwa hutambulika kwa matokeo ya mafanikio yake. Hakwepi changamoto na huiwezesha jamii. Bingwa huwa mfano wa kuigwa. Hujenga malengo na kamwe haruhusu vikwazo vimzuie. Karibu kwenye ulimwengu wa mabingwa, ambao mwanaume bingwa anaburudika na bia ya mabingwa. Bia iliyoshinda tuzo 6 za kimataifa za dhahabu na tuzo ya bia namba 1 Afrika kwa ubora. Safari Lager, ladha kamili inayoridhisha zaidi.